Allô? Allô? C'est Kouski, ouais, tu vois, network n'est pas, vous êtes là, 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 dakika kumi na bado haonekani huyu jamaa. Na maisha nini hapa? Ngoja nione amesahau nini. Mawe! Niambie mkurugenzi Pojo aka. Mambo vipi? Poa sana baraza. Naona siku hizi unapiga maswaga maluku, alafu kichwa tena fresh, unang'ara. Sasa mambo ndio Hank Emmanuel. Una habari wewe? Sina habari. Ngoja nikupe siri ya urembo. Siri ya urembo bro. Kuna kinyozi latest pale bondeni. Pale bondeni. New people, unakuja pale new people? Najua. Kuna kinyozi inaitwa Level 2 Barbershop. Hapo ndo tunang'ara siku hizi, unyozi unyozi. Level 2? Mbona sijawahi sikia hiyo kinyozi? Inaonekana kama ni mgeni kwangu. Wewe mwenyewe umechapa bro, unaambia tembea mwanangu katika dunia, tembea tembea. Umeweka msitu wa Amazon mwanangu. Nyua uwe decent kama mimi, unaona vile niko decent. Na kuna zile skuli za government zile ambazo wafukuza watoto sijui ambao kanyoe sijui nini, wakija pale level 2. Ah basi watakuwa decent kama vile mimi yani. Yaani hao tofukuza tena sijui kanyoe nyoe, hakuna tena story hizo sasa hivi. Inaonekana kama umenisifu sifu yani ile kinyozi juu chini. Nikuulize huyu mtoto ampeleka wapi? Yaani naona nywele zake zimekuwa kama msitu. Sema hakaiinga. Ah huyu mtoto unajua huyu? Huyu bwana anataka awe kama Sharu, aweke nywele ndefu kama Sharu. Akimiamia madefu akiwa mkubwa atampeleka pale akanyole madefu. Yaani inaonekana kama umesifu, sasa mimi chenye naomba unipeleke huko. Wajua mimi natoka hapo asubuhi, nanyolewa asubuhi hapo alfajiri, nilipotoka msikitini na kwenda kunyolewa. Lakini sasa mimi nilikuwa naenda hapo, kuna scribing ile. Shona ile niwe dadi hiyo yani. Ndio na mocha stadu na mocha hapo kwa kinyozini hapo. Kwa hivyo tunaweza tukupeleka haina shida. Hamna noma. Maana kwa kwako mimi ndampita kisibro lakini acha kupelekea mwanzo. Nimerudi kwa sababu huwa mpaga na mimi nilivonyolewa. Aniuliza unyo wapi na ambia nimenyolewa ndani ya level 2 barber shop. Tulia tulia. Mbona uharuko wewe TV sijawao na kinyozi na TV hapo Mombasa? TV kwa sababu ya nini? Kama wewe ukiingia kama kuna customer vile usiboeke. Unaona wakutana remote wachukua wewe wabonyeza. Channel unayotaka. Alafu licha hayo nasikia kabuu adremo ina baridi juu amal Dubai na dafadi amal. Mbona nasikia baridi sana hapo? Nje Kenya ndani tuko Russia. Baba shop iko hivyo. Yaani nje Kenya ndani Russia. Russia. Hapo hujasema urongo. Zile masifa zote huko nje nilikuwa nikisikia, nimeona macho yangu. Ndio wakunyea kwa nini? Usiongoje kusifiwa, kajionee na macho yako. Tuko level 2 baba shop. Alafu ile maji ya saidia nini ile? Mbona ile kitu ina kitu kama mtungi hivi? Ile maji ile ukipiga ile ni energy ile sasa ile. Energy. Bwana unakuwa na nguvu za kusubiri. Ah, huyu jamaa umemtoa wapi huyu? Huyu. Huyu atoka huko atoka kuchunga ng'ombe, mbuzi huko msituni. Eh. Ndio maana nashangaa. Karibuni kuna kila kitu, kuna massage utamasachiwa, ukitaka wanawake, ukitaka mwanamume, yoyote wewe ndio kuchoose. Kuna gavana mwanamke yuko. Yuko wale tena wanawake wa kisawa sawa mashallah. Wewe uliza swali gani? Hilo ni jawabu. Hapo shafika. Massage mabedi wanaku. Yaani mimi mwenyewe natamani nichukue godoro yangu hapo leo kwanza saini nije nihame tu hapa. Niishi hapa tu. Karibuni hapa kwa bei rahisi, lakini mnapata kila kitu, hii yote ofa yote na bei ni rahisi. Karibuni mkae. Sawa, karibuni. Usijali mama madogo hayo bwana. Sogea mama madogo. Tushakaribia. Yaani baraza, mandhari kama hayo. Unyakubali?
siwezi ondoka, nitakuja na godoro hapo sahia nikinyolewa, naenda kuchukua godoro mesha na jifra gurige wa mesha. Yani utoke kwenu uje na godoro hapa kwa kinyozi? Kwa sababu niko ndani ya Russia. Ukiangalia hapa kuna TV huko, kuna TV huko, IC ndo hiyo, maji hata nyumbani hakuna friji, yani friji ingine kama design, kama maya alugurige, ushona? Nisha kusikia kile ushango, lakini hapa ni mahali pa kunyolewa, ukimaliza kunyolewa, masaji, ukimaliza hapo, warudi kwenu kulala. Huko, ukaishi kwenu. Alafu nikuulize ndugu yangu, waona yule mrembo wana yule kama design ya 1GB yule. Mimi naona tu ataka Marco Carlo dome mimi ndo nitaingia huko next. Sasa cha mimi kama zile scribing. Sasa mambo gani baraza wataka kuleta? Wewe ushanyoa design ya watoto wa shule. Wacha mimi pia. Unajua kesho naenda kukusafisha safisha uso kidogo. Unajua kesho Chris Brown, Chris Brown ndamchukua. Wanchelewesha mwanzo, nakumbuka. Chris Brown? Mimi kesho nakutana na Mr. Bean, Mr. Bean. Mr. Bino yule wa UK. You are UK. Wewe ongea na Chris Brown. Sawa basi. Shana. Sawa, acha mimi nitakwenda kwenye masaji pale. Basi shana naona ashamalizia, acha nidunge hapo sasa mimi. Kuangalia tena mara mbili nigeuko. Wewe ulikuwa ukiishi Mombasa yetu? Niko hapa mimi. Mimi sijawahi tarajia gavarsa wangu Rahman nitakutana na kwa kinyozi ndani ya kinyozi. Basi hapa ndo shafika. Mimi ndo nanywa watu usidali. Mimi wache nikwambie. Mimi kwanza sasa nachukua godoro yangu. Mimi huko nyumbani nateseka na hapo kuna mrembo bwana. Sasa wateseka na hii ni kinyozi mtu anyolewa yuaenda utateseka vipi? Mimi mahali hakuna mahali penye naenda mimi. Mimi kwa hapa. Ah, relax sasa nikunyoe. Yo, kalia. Msitu wa Amazon utoe kabisa, msitu wa Amazon. Toa kabisa. Ushasema. Yaani mrembo sijakwambia design ambayo mimi nataka kunyolewa, wewe ushaingia ushajua tu kazi yako. Si niambia msitu wa Amazon nani ambaye atakunyolewa vipi? Mimi nataka lawa farod injara lawa farod mesha nifi caravan. Ah, sawa, tulia basi. Madam. Yes. Salama. Poa. Ah, yani uso vipi? Safisha uso. Itangara. Kabisa. Na hapa kuna nini? Hapa. Kuna kuosha miguu pedicure. Pedicure hapa. Yani miguu ya ngara takata. Lakini sasa hiyo sasa ina haraka. Napigwa simu na Kiss Brown. Unajua ni msanii wa America yule? Mzee. Kiss Brown anipiga simu akamchukua. Sasa mimi acha leo ni usafisha uso. Kesho nitakuja kusafisha miguu. Sawa. Tenda hivi basi. Asante sana. Asante sana. Kumalizia waweza enda sasa. Yaani sijawahi tarajia kama naweza nyolea nywele zangu zikae design kama hii sana. Wow. Unaonaje, umependeza? Na nikuulize, yule jamaa wangu anafanywa nini? Yule yapigwa face wash. Ah, mimi hiyo sitaki sahi. Mimi nitakuja kesho hiyo, kesho. Ah, subiri basi nikutoe. Ni sawa basi. Basi cheki. Wacha nimsubiri yule mtu wangu mimi nikae huko. Haya, sawa. Sawa. Nimeshukuru. Haya. Sasa ngoja nini? Unajua nilikuwa nakusubiri masaa zote ni ushamaliziwa. Ah, sawa, nilivotakata. Yaani umekuwa mtoto wa mzungu leo ndo nimekubali fresh wash inafanya kazi. Eh? Naona vile mimi nime zile Amazon zile forest imepunguza. Forest naona imekuwa chini. Sasa nimekuwa handsome boy. Level 2 ndo kusema. Level 2 ndo kusema bana. Unaonaje? Sasa. Si ufanye mambo basi usimamie hiyo pesa bana baraza. Sijakuelewa. Wasema kusu?
Yani simamia hiyo pesa. Unajua mimi sina pesa. Mimi wendo umenitoa huko barabarani ukanileta mpaka hapa. Ifahamu kwa maana sikada afkofu yenu kwa heshima ya akili. Kwa hivyo, yani ina maana huko hapa kwa 00? Mimi sina hata nitoa yapi pesa hata mfuko hakuna kitu. Waona wewe mwenyewe. Sasa hiyo mimi hainihusu. Utajua mwenyewe. Mimi nalipa pesa yangu na ondoka. Yo. Pesa yako ngapi? 500 zote. Ah, sawa sawa, kuna shida. Poa. Na hiyo pesa zake utamlipia utamsimamia ama? Nimsimamia nini? Ana pesa kwa hivyo. Mtamaza naye mimi sijui mimi. Sasa baraza wataka kuleta issue gani sasa? Issue gani vipi? Wao umeletwa barabarani sasa wataka kurukana na umeleta kinyozi kubwa kama hapa. Mimi nimekutoa barabarani ili uje uondoshe hiyo msitu ya Amazon. Boss. Hapa level 2 baba shop. Sasa una pesa kivipi wewe? Wewe washa kutele, huyu anachezea, anao pesa. Sasa kwa mimi nitadeal na wewe. Mtamaza naye bana. Baraza waniache kwa hivyo. Yo yo, kama mnavyoona tuliponyolewa, tumetokelezea na uso pia umetakata. Usiulize tuko wapi. Tuko level 2 baba shop ambapo tunapatikana bondeni New People Tin hapo. Kinyozi ni level 2 baba shop. Mimi mwenyewe ninaingia hapa kunyolewa. Nyo. Karibu.